Yeah, kama vile mnajua, like Valentine is almost around the corner. Like kila mtu anaongelea about Valentine, mademu wanataka wapelekwe Valentine, wanaume pia wako hapo hivyo, wanataka men's conference, wanataka kufika by fire, by force. Yeah, so kuna hii song imetokea, like huyu ni msee personally ameamua kutu shame sisi kama wanaume. Like akasema like hata kwa kiattend men's conference. Mi personally na feel ameniangusha. Cause mi kati ya wanu wenye mtakuwa kwa men's conference. Kidogo na feel nikama, ameniaibisha. So anyway, hiyo ni mind yake, ame go ahead akatoa hii song. Akasema like hata kwa kiattend, akaambia CEO Andrew Kibe that pole sana. Sitakuwa nikiattend. Mimi na Andrew Kibe najua tumejam, but tusikize hii ngoma. Dear Andrew Kibe, men's conference round is Sikuji. Niko na Wakuniandalia kipindi, kutokubali mapenzi ni vitimbi. Dear Andrew Tate, I am pleased to announce I'll be simping for the one that is simping for me. I'm simply informing you. Tunasikia like ame apologize. Okay, personally nasema okay, anatambua men's conference, ndio maana ame apologize kwa sababu alikuwa anajua hii ni kutusabiti, ametusabiti. But kila mwanaume yako huko nje mwenye anataka kuenda men's conference, tupatane huko. Yeah, cause ni hivyo tu, tupatane men's conference. Hiyo ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Anajiita mtukutu. Ukitaka kupata hiyo challenge, enda ufanye, dedicate mpenzi wako kama uko nayo. Yeah, hata si watu tunaenda men's conference, tupatane huko, tusikose. Men's conference, men's conference, men's conference. See you next time. Bye.